Jung. Mbona unalala unaacha kichwa wazi baada ya kujifunika? Uogopi mbu? Kuna malaria siku hizi? Mimi siogopi mbu. Mbu wenyewe hapa sasa hivi. Mimi jana jana nimekuta mbu na wamejifia huko. Tena yani kwa kuningata mimi. Tena kuna wengine walikuwa watano wamezunguka hapa pembeni yangu. Na kuna wengine nimeenda deep fridge jikoni nikawakuta kura wamekufa wote puu chini. Sasa unafikiri mimi naogopa mbu, eh? Kila siku mimi kwanza mna mawazo mengi, kichwa kina mawazo mengi, kina stress. Nimepigwa jana kibuti. Na beti mikaka inachanika kila siku. Alafu napoteza hela kununua dawa ya mbu, Hawafi, wanarudi tena. Lakini kwa kichwa changu hichi nimekuta wote wamekufa. Na mimi kwa kweli sitaki tena. Na mimi nalala kwa formula. Na hii ni formula. Jana baada ya kugundua hii, mimi naendelea kulala hivi. Lakini wataoniiga watakufa. Jamani muweke viandarua, muweke viandarua. Mimi huku mimi najiweza. Mimi na kichwa. Kichwa kina mawazo, mbu hawezi. Wanalewa na kufa.